waraka wa paulo mtume kwa warumi wa mtumwa wa kristo yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya mungu ambayo mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu yani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu yesu kristo bwana wetu ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa yesu kristo kwa wote walioko rumi wapendwao na mungu walioitwa kuwa watakatifu neema na iwe kwenu na na amani itokayo kwa kwa mungu baba yetu bwana yesu kristo kwanza namshukuru mungu wangu katika yesu kristo kwa ajili yenu nyote kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima kwa maana mungu nimwabuduye kwa roho yangu katika injili ya mwanawake ni shahidi wangu jinsi niwatajavyo pasipo kukoma siku zote katika sala zangu nikiomba nije kwenu hivi karibu mungu akipenda kuifanikisha safari yangu kwa maana ninatamani sana kuwaona nipate kuwapa karama ya rohoni ili mfanywe imara yani tufarijiane mimi na ninyi kila mtu kwa imani ya mwenzake yenu na yangu lakini ndugu zangu sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu nikazuiliwa hata sasa ili nipate kuwa na matunda kwenu ninyi pia kama nilivyo nayo katika mataifa wengine na wiwa na wayunani na wasio wayunani na wiwa na wenye hekima na wasio na hekima kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri injili hata na kwenu ninyi mnaokaa rumi kwa maana siionei haya injili kwa sababu ni uweza wa mungu ule tauokovu kwa kila aaminie kwa myahudi kwanza na kwa myunani pia kwa maana haki ya mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani kama ilivyoandikwa mwenye haki ataishi kwa imani kwa maana ghadhabu ya mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uwasi wote na uovu wa wanadamu waipinga ukweli kweli kwa uovu kwa kuwa mambo ya mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao kwa maana mungu aliwadhihirishia kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake yani uweza wake wa milele na uungu wake hata wasiwe na udhuru kwa sababu walipomjua mungu hawakumtukuza kama ndiye mungu wala kumshukuru bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika wakaubadili utukufu wa mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo kwa ajili ya hayo mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu hata wakavunjia na heshima miili yao kwa maana waliibadili kweli ya mungu kuwa uongo wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele amina hivyo mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao na kama walivyokataa kuwa na mungu katika fahamu zao mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa wayafanye yasiyowapasa wamejawa na udhalimu wa kila namna uovu na tamaa na ubaya wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hada watu wania mbaya wenye kusengenya wenye kusingizia wenye kumchukia mungu wenye jeuri wenye kutakabari wenye majivuno wenye kutunga mabaya wasiowatii wazazi wao wasio na ufahamu wenye kuvunja maagano wasiopenda jamaa zao wasio na rehema ambao wakijua sana hukumu ya haki ya mungu ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti wanatenda hayo wala si hivyo tu bali wanakubaliana nayo wayatendao